Mtazamaji, huu ni mkoa wa Kilimanjaro uliopo kaskazini mwa Tanzania, na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani katika mkoa huu ameupatia kiasi cha shilingi trilioni 1 na bilioni 500.7. Fedha hizi zote ni kwa ajili ya maendeleo, na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali amekuwa akitembea maeneo mbalimbali kuangalia utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati kutokana na fedha hizo. Sasa akiwa hapa Kilimanjaro, Mheshimiwa Waziri Mkuu akakutana na changamoto za wananchi. Katika changamoto hizo, mtazamaji, vyama vya ushirika vikaibuka na madai dhidi ya KNCU kwa madai ya zaidi ya shilingi milioni 400. Hebu sikiliza. Sisi tulikuwa vyama 11, tulipitisha kahawa yetu, akawa msimamizi wetu ni KNCU Limited, chama kikuu cha ushirika, mwaka 2021-22. Msimu huo tulipopeleka kahawa ikawa ndio basi tena, hata babaki na nyongeza. Mpaka leo hakuna jambo lingine tumelipwa. Tuko hapo tunalia, miaka 5 watu wamekufa, tumebaki wajane, hakuna tunacholipwa. Mara baada ya malalamiko hayo, mtazamaji, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba alimwagiza mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Kilimanjaro ahakikishe chama cha ushirika mkoa wa Kilimanjaro KNCU kinalipa kwa mkupuo mmoja zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo chama hicho kinadaiwa na wakulima. Jumatano nataka mkao mtoke na jawabu. Mambo ya mwaka kesho nimekataa. Sasa mtazamaji, tangu kutolewa kwa maagizo hayo ni miezi 3 hivi, tupo hapa mkoani Kilimanjaro, tunakwenda kuonana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu atuambie utekelezaji wa maagizo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu umefanyika. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, twende. Mpaka sasa vyama 11 vimeshalipwa fedha zao ambazo zilikuwa wanadai kwa muda mrefu baada ya kuchukuliwa mazao yao. Chama kimoja ambacho kilikuwa hakijakamilisha taratibu zake watalipwa mwisho wa mwezi huu ambao ni takriban milioni 32, na wananchi hawa wameshakuja na vyama hivi kwangu kuniambia wanamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa kuja. Mungu amemleta kwenye mkoa wa Kilimanjaro, kwa hiyo wamefaidika na wamepata fedha zao, na sasa wanaendelea na kufanya shughuli zao za maendeleo ambazo zilikuwa zimekwama kwa muda mrefu. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu akizungumzia kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba yamefanywa kazi. Sasa kuna mama mmoja kama ambavyo unamuona kwenye video, huyu hapa. Yes, mama, karibu sana. Karibu sana mama. Karibu simama hapa. Kwema kabisa. Kwema kabisa. Naitwa nani mama? Naitwa Glory Fataeli Sami, natokea kijiji cha Msai Kinyanambo, kata ya Mwika Kaskazini. Niko katibu chama cha msingi Mwika Kinyanambo campus. Safi kabisa. Nikiangalia kwenye hii clip, ndio wewe unakuona? Ndio mimi kabisa nikiwa naongea kwa waziri mkuu nikimwomba aweze kutatua kero yetu. Chama kikuu mwenyekiti anatambia mtatembea na viatu vitaisha, na kweli viatu vyetu viliisha. Leo nimevaa viatu kipya hicho nilikuwa kwenye mtumba kwa ajili yako, naomba kisiishe tena Mheshimiwa Waziri. Naomba Mheshimiwa Waziri. Ndio mimi kabisa. Sasa hebu niambie, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo na sasa maelekezo yamefanywa kazi. Mmelipwa? Tumelipwa hela zetu zote, haikuchukua muda, ndani ya wiki moja walituingizia milioni 146,605,448, na wanamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mno kwa kufika na kutatua kero hii, lakini pia tunamshukuru mno Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa, kwa heshima kubwa sana. Tulituma mpaka ishara ya sale imfikie kwa kuwa ametatua kero kubwa sana ambayo ilikera wakulima zaidi ya miaka 5, lakini imetatuliwa vizuri kabisa bila shida na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa wanayoifanya ikiongozwa na Mama Samia. Mnyonge anapopata haki yake basi tabasamu hurejea. Mary Makiao ameomba kukutana na Waziri Mkuu Dodoma ili kumwambia asante. Tunatamani tuje Dodoma kwake kwa Waziri Mkuu Dr. Nchemba tukakushukuru kwa mambo makubwa uliotufanyia. Mungu akubariki sana.
Anna Peter hakuwa mbali katika shukrani hizo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba aliweza kutatua kero yetu, na sasa hivi wakulima wa Kinyamvuo wameshukuru sana Waziri Mkuu pamoja na Mama Samia pamoja na uongozi wote ambao walitetea pesa hii ikapatikana. Baada ya kilio cha muda mrefu, wananchi hao washirika wanapata haki yao kufuatia maagizo ya Waziri Mkuu. Naam, tabasamu hapa limerejea. Mimi ni Beni Mwanantala.